binafsi na niumiza sana kwa sababu kufuatia kifo cha Waziri William Lukuvi ambaye alikuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu, ambaye pia alikuwa mbunge wa jimbo la Isimani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wamewasilisha salamu zao za rambirambi, huku wakimwelezea kwa namna ambavyo alikuwa kiongozi shupavu kupitia yale ambayo alikuwa akiyafanya. Nitakupitisha salamu kadhaa za viongozi, tukianza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amemwelezea kwa uchungu akiwa kule mkoani Arusha. Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii ameandika, "Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, mbunge aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu na mbunge wa jimbo la Isimani, kilichotokea leo jijini Dodoma. Tumempoteza kiongozi shupavu, mahiri, mwenye uzoefu mkubwa, mzalendo na mtumishi wa umma aliyetumikia taifa letu kwa uadilifu, weledi na kujitolea. Mchango wake mkubwa katika ujenzi wa maendeleo ya taifa letu utaendelea kuenziwa na kukumbukwa siku zote. Ninatoa pole kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Musa Azan Zungu, familia, wananchi na jimbo la Isimani, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na Watanzania wote kwa msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi." Huyo alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye akiwa jukwani, alijaribu kutoa salamu za pole na kuelezea kwa namna gani alimfahamu Lukuvi. Dr. Mwigulu Nchemba ameeleza kupokea kwa mshtuko taarifa ya kifo cha William Lukuvi, kwani ni jana tu alizungumza naye kutokana na kikao cha wakuu wa mikoa na makatibu tawala ambacho kinatakiwa kufanyika Machi 27, ambapo ameeleza kuwa taarifa ya kifo cha Lukuvi imemuumiza sana, kwani pia alikuwa ni waziri katika wizara yake. Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akiwa anashiriki mkutano wa 110 wa wadau wa elimu kwa umma wa Shitiri leo Machi 25, 2026 ametoa salamu za pole kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu William Vangimembe Lukuvi alifariki dunia majira saa 1 asubuhi ya leo. Akiwa kwenye mkutano huo ameeleza kuwa kifo cha Lukuvi kimemuumiza kutokana na kuwa alikuwa waziri katika wizara yake, katika ofisi yake, huku akilazimika kusimamisha hotuba yake kwa dakika moja kwa ajili ya kumwombea Lukuvi, yani moment of silence, ambapo baada ya hapo alieleza kuwa alitamani kukaa zaidi ili kuwasikiliza washiriki katika mkutano huo kupitia hotuba zao, lakini wasaa haumruhusu, anapaswa kuendelea kuratibu shughuli za msiba huo. Kama inavyojulikana, ofisi ya waziri mkuu ndio inashughulika na misiba ya viongozi pamoja na maafa ya kitaifa ambayo yanatokea nchini kwetu. Mwigulu namnukuu anasema, "Imekuwa ya kushtukiza na mimi binafsi inaniumiza sana kwa sababu amekuwa waziri ndani ya ofisi ya waziri mkuu." Hapo ni mwisho wa kumnukuu. Taarifa ya kifo hicho imetangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ikieleza kuwa marehemu amefariki katika hospitali ya Benjamin Mkapa alipokuwa akipata matibabu ya ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Hiyo ni kuhusu Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba. Huyu hapa, tumsikilize kile ambacho alikisema. Tumepokea taarifa mbaya ya kuondokewa na mwenzetu Mheshimiwa Waziri William Lukuvi. Amefariki asubuhi hii ghafla. Jana nimeongea naye tukiwa tunapanga mkutano wa wakuu wa mikoa leo. Tukapanga nitamaliza tukio la leo hapa niende kuongea na wakuu wa mikoa, na yeye ndo waziri anayesimamia uratibu. Asubuhi sana nikaambiwa Mheshimiwa Lukuvi amejisikia vibaya, lakini tumempeleka hospitali. Ni light touch. Nafika hapa naambiwa hali ilibadilika zaidi, ameaga dunia. Kwa hiyo haya ni mambo ya uzima, mambo ya kuishi, ni mambo ambayo yako nje ya mipaka ya binadamu, yako nje ya uwezo wetu. Imetokea, ni waombe tusimame
kwa ukimya kwa dakika moja tumkumbuke. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Tukae. Kwa hiyo poleni, na tungetamani tuwe nanyi kwenye ratiba hapa kama ambavyo taratibu huwa zinakuwa. Tunatamani kusikia mada moja wapo ama summary ya mada moja wapo, lakini tutaomba mridhie tusifanye hiyo, mturuhusu tutoke ili tuende kushughulikia jambo la mwenzetu. Imekuwa ya kushtukiza na mimi binafsi na niumiza sana, kwa sababu amekuwa waziri ndani ya ofisi ya waziri mkuu, na kama ninavyowaambia tulikuwa tuna ratibu naye kikao cha leo like that. Kwa hiyo poleni. Nimalizie tu kwa kutamka kwamba mkutano wa 110 wa watayarishaji wa vipindi vya elimu kwa umma unaofanyika jijini Arusha sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Haikuishia tu kwa waziri mkuu wa sasa, lakini pia waziri mkuu mstaafu Kassim Majaliwa naye pia amechapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram akieleza kuwa naye amepokea kwa masikitiko makubwa kifo hiki cha Wavangimembe Lukuvi William ambaye amefariki leo. Anaeleza kwamba Lukuvi alikuwa ni mzalendo, mchapakazi, ambaye alikuwa ni msimamizi lakini pia mwenye busara na hekima. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Haikuishia hapo tu, lakini Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia spika wake Musa Azan Zungu limetangazia wabunge kwamba vikao vya kamati za kudumu za bunge vimeahirishwa kwa siku ya leo tarehe 25 Machi 2026 kwa ajili ya maombolezo, ambapo vikao hivyo vimeahirishwa kutokana na taarifa ya kifo cha Lukuvi, ambapo shughuli za kamati zinaahirishwa kwa mujibu wa kanuni ya 176 ya kanuni ya kudumu ya bunge toleo la Agosti 2025. Lukuvi amefariki leo Machi 25. Hiyo ni taarifa ya bunge ambayo imeeleza ni kwa namna gani wamelazimika hata kusimamisha shughuli zao kutokana na uzito wa William Lukuvi, lakini pia ambaye ni mbunge mwenzao. Pamoja na hayo, sio tu viongozi wala wanasiasa, hata wafanyabiashara wapo. Mfanyabiashara maarufu Fred Vunjabei ameeleza kwamba amempoteza baba yake mwingine leo. Anaeleza alishirikiana na Lukuvi kumzika baba yake mzee Vunjabei mwezi uliopita. Anasema kwamba nimempoteza baba yangu mwingine leo. Tulishirikiana kumzika baba Vunjabei mwezi uliopita, lakini fumbo hili na ugumu wake umekuwa wewe mwezi huu. RIP Vangimembe. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amechapisha video pia iliyokuwa ya William Lukuvi wakati aliposhiriki msiba wa baba yake Fredi Ngajilo Vunjabei ambao ulifanyika kule mkoani Iringa.